Haujambo mtazamaji wa KDM Kenya Diaspora Media. Subira ya vuta heri, karibu katika kambi yetu ya Alpha na Omega. Tovuti kuleteao taarifa habari baada ya mjadala wa siku. Mtangazaji wako wa zamu na mpekuzi Maikota Asilindung. Lakini kwanza ni mktasari wa habari hizo. Israeli yaomba uchunguzi dhidi ya mauaji katika sherehe. Wakulima nchini Kenya wamelalamikia serikali kwa uharibifu wa soko. Katika habari za sayari, wafanyikazi wa NASA wasoma jinsi ya kupanda mimea. Na Brazil imerekodi vifo nusu milioni kutokana na COVID-19. Habari kamili. Israeli yaomba uchunguzi dhidi ya mauaji katika sherehe. Kulikuwepo na sherehe ambapo Wayahudi walikusanyika katika mlima wa Meron na takriban raia 45 waliuawa. Kwa mjibu wa Jerusalem Reuters, waziri mkuu mpya Naftali Bennett amesema hata ingawa ana uwezo wa kurejesha maisha waliokufa, lakini atafanya kila mbinu ili kuhakikisha kwamba jambo hilo halitatokea tena. Wakulima nchini Kenya wamelalamikia serikali kwa uharibifu wa soko, ambapo wakulima wa China wamejaza vitunguu katika soko. Bei ya bidhaa kutoka China ni ya chini sana, ambapo wakulima wengi wamelalamikia serikali kufuatia ongezeko la mvua nchini, ambapo mazao yameongezeka. Lakini soko la mboga, matunda na hata samaki imeharibiwa sana baada ya wauzaji kutoka nje kuleta bidhaa zao. Kwa mjibu wa The Standard, asilimia 96 ya vitunguu kutoka nchini zatoka nchi ya China, huku dola 4.5 ikiwa ni mapato kutokana na bidhaa hiyo pekee. Tanzania pia haikuachwa nyuma katika uuzaji wa bidhaa zake nchini Kenya. Kwa ushuru uliotolewa katika angano na shirika la nchi za Afrika na Mashariki. Katika habari za sayari, wafanyikazi wa NASA wasoma jinsi ya kupanda mimea. Ukuzaji wa mboga na matunda ni kati ya masomo ya wanasayari katika juhudi za kuboresha maisha katika sayari na saa pia, ambapo kuna matumaini ya viwango vya oksijeni kuongezeka. Kwa mjibu wa CNN panel, sita za nguvu za umeme utokao kwa jua ama solar system zimeandaliwa katika sehemu ya spacewalk kwa masaa 6 pekee. Mkuu wa masuala ya umma wa NASA Gary Jordan alisema picha zilichukuliwa kwanza ili kuhakikisha ustaarabu ulitumika. Waya za stima na vifaa vya kutumika zilitolewa na robot maalum iitwayo Cardaman. Vifaa vya uzito vya kilo 340, urefu wa fiti 10 zilitumika. Na Brazil imerekodi vifo nusu milioni kutokana na COVID-19. Kwa mjibu wa shirika la habari la BBC, wengi waliandamana kupinga kutoajirika kwa serikali katika miradi ya mikakati ya muhimu kama ile CDC inayoaminika kuzuia kuenea kwa corona. Wananchi waliamuru Rais Bolsonaro kutounga mkono wazo wa futi 6 za kujitenga. Mji wa Rio de Janeiro ndio ambao umeathirika sana huko nchini Brazil, na ambapo msongamano ni zaidi hasa katika usafiri, wengi wakitumia reli usafiri wao wa kila siku. Na awali kutoka Montgomery, Alabama, habari ni kwamba tumepata habari kwamba watu 10 wafa kutokana na ajali. Kwa mjibu wa shirika la habari la ABC, magari 18 yalitundikana katika barabara kuu ya 865. 9 kati ya walioaga dunia ni watoto. Moto ulipuka mahali pale na ikawa vingumu kuokoa maisha ya wasafiri.
Mvua ilionyesha ilisababisha kuteleza ambapo hali ya usafiri mvua ilionyesha na kusababisha kuteleza basi maeneo hayo yakaathirika vibaya. Kamati kuu imeundwa kuchunguza ajali hiyo. Habari za michezo. Ni wachache watakaohudhuria michezo ya Olympic. Waandalizi wamezingatia sheria za CDC nchini Japan. Na Zaire Wade, mwanawe Dwayne Wade na mchezaji wa mpira vikapu amemtambua babake kama shujaa kwenye mtandao. Ripoti za fedha. Dola moja umalikani kwa sasa ni shilingi 107 na sent 90 shilingi ya Kenya. Dola hiyo hiyo moja ni shilingi 3,539 na point 0 shilingi ya Uganda. Dola hiyo hiyo moja ni shilingi 2,317 shilingi ya Tanzania. Kwa wakati huu, dola moja abadilisha kwa naira 411 na point 31 naira ya Nigeria. Kwa wakati huu dinari moja ya Kuwait ni 324 shilingi ya Kenya. Randi moja Afrika Kusini ni shilingi 7 na senti 61 shilingi ya Kenya. Katali moja ni shilingi 29 na point 3 shilingi ya Kenya. Hali ya anga. New York kwa wakati huu ni 78 Fahrenheit. Dallas, Texas ni 80 Fahrenheit. Nairobi ni 60 na 5 Fahrenheit. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari yetu jioni ya leo. Na kwa niaba ya fundi wa mitambo, Josi wa elimu, kwa niaba ya mkurugenzi wetu mtendi Jeremy Wadamaris, kwa niaba ya mhariri wa habari hizi Padi wa chuo kikuu cha Georgia, pia wanaochangia habari hizi akiwemo John Kidara wa chuo kikuu cha Kikatoliki kule Nairobi cha Hekima, Santana Nyambura wa Ujerumani, na pia Salome Gishutu wa Canada, Dina Bright wa Tanzania. Huyu ni mtangazaji wako wa zamu na mpekuzi Michael Tasilindu. Na usibonyeze kidole, kwani ni kuendelea na awamu nyingine hapa studio. Asanteni.